Hello, the Luck Mom family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Luck Mom Debra Nchuka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you want to get out to me, you can just reach me out. I'm just shocked because I didn't expect this one to happen again. But first, I want to appreciate the Luck Mom family and appreciate the work you have done. The lady who was at the hospital, Mwenye alikatwa kidole, she just landed home today. God bless you. Bado niko na shida na msichana mwenye utosi yake inacheza ambaye amefungiwa pale kwa ofisi Saudi Arabia. Anaitwa Diana Laka. Sometimes hizi cases unasikianga tu kama kuna watu wengine sijui kama wana utu ama kunaenda aje. Because mali walikuwa wamefungiwa, walikuwa wengine walishaenda nyumbani. She's the only one who has remained in that office and they are just torturing her. Something which is not making sense. Maybe this is the first time you are hearing about this case of Diana Laka, ambaye alipelekwa na ofisi inaitwa France Pemas. France Pemas ya Mary Kariuki. Na akapokelewa na ofisi inaitwa Mtanzimu. I think I'll be sharing their numbers first before I continue. Because nasikia kama nimekasirika na yani nasikia tu ni share namba zao kwanza. Because huyu msichana alikuwa ametupwa na tajiri wake nje. Bila walimfanya akakuwa ni conscious, yeye alikuwa alijipata msikitini kama kwa ni conscious. But mwanzo alikuwa na complainia ofisi sana. But hao watu kuna kitu walimfanyia. So bila alijipata kwa msikiti akiwa alikuwa unconscious, aligainia conscious akiwa kwa msikitini. Ndiyo alisema walimumwagia maji, ingine wakampea kakunywa, ndiyo akatapika vitu zingine ya zikuwa za kawaida. Then from there, alipungukiwa kiakili. Akaanza kukaa kwa street. Alikaa kwa street kama michizi for 1 month. Alikuwa analala chini ya gari. By the way, I'm just sharing this because I know we have our Kenyan embassy in Saudi Arabia. We have our people working in Saudi Arabia, kulingana na watu wa diaspora affairs. I know this story is not new. This is something I have shared the details. And maybe watu wangefuatilia vizuri, wajue huyu msichana anaweza kusaidika aje. So huyu msichana alikaa pale chini ya gari for 1 month. Kama amechizi tu, mkenya mmoja ndiye alimpata, akampata, akamchukua, like akamsaidia from the street, akaenda kumuosha, ndiye akaanza kurudi normal. So vile alirudi normal, wakamupeleka deportation. Kufikishwa deportation, akafanyiwa kila stage za watu wanafanyiwa, unatolewa fingerprints, everything, na exit yake ilikuwa imetoka. So agent wa Kenya commanded the Saudi office waende wakamchukue from deportation. Wakampeleka kwa ofisi. So kumpeleka kwa ofisi walianza, lazima familia itume pesa ya gharama yote yenye ilimtumika ndio ikampeleka Saudi Arabia, ndio wamwachilie aweze kurudi nyumbani ama arudi kwa bosi wake. The same boss ambaye alikuwa amemtupa kwa barabara. So I'm just sharing Mary Kariuki's number tafadhali watu wangu wa the Luck Mom family. Let us not give up. Uyu Mary Kariuki wa France Pemas office. I know there are some officers who do watch these videos. Please help us get this Mary Kariuki. Office yake inaitwa France Pemas Nairobi. Na akona gati, bado she's demanding money. Uyu msichana ako kwa ofisi na utosi yake bado inacheza kama mtoto. I don't know what is wrong with this Mary Kariuki. France Pemas Agents Kenya, Mary Kariuki ndio agent. Anajitanga Mary Daniels ama Mary Kariuki. Namba yake ni 0722 215 510 215 510.
Huyu ni agent wa Kenya. Yeye ndiye anafanya maisha ya huyu msichana inakuwa ngumu zaidi. Walimwendea the other day kwa ofisi, wakamwambia hizi videos zilizokuwa deleted hakuna penye anaenda. That was the condition they were giving her. Wameona videos hazitolewi, so wamemwambia lazima familia yako ilipe lump sum ndio uweze kutoka kwa hiyo ofisi. Hakuna mahali unaenda. Kumbuka huyo ni mtu wako mgonjwa, hata ajui ni nini inaendelea na maisha yake. Because huwezi niambia mtu mwenye ameshakuwa above 18 ama amekuwa above 2 3 years kwenda juu, utosi yake inarudi kucheza akishafika 23. Utosi inaanza kucheza after amefanyiwa unyama. So, hiyo ofisi ya Saudi Arabia inaitwa Muntanzimu Alaba. Namba yake ni +966 571 263 693. Yes. Ngoja kwanza ni pin hizi numbers. Yes. Kenya awapewangi haki, ndio maana tunateseka, but God atatusaidia. Amen. Good morning. This is good afternoon. So, nimekuja tu kuambia watu wa the Lakban family, hatuwezi kushindwa. We are not giving up on this case. Huyu madam anaitwa Mary Daniel sama Mary Karaoke wa France Pemas. By the way, I'm sharing this information that watu wajue, unaweza kujipata kwa maofisi, kwa mikono ya ofisi mbaya kama hii. Agency mbaya kama huyu, huyu agent mbaya. Because there is no way huyu msichana ameteseka. Like, kaa tu chini ufikirie. Huyu ni mtoto wa wenyewe, ameteseka. Wazazi wake waliuza ng'ombe, wakatumana ndio atolewe kwa dalala penye mwenye alikuwa amemrescue. Kufika deportation ilikuwa ngumu. Ameenda anaona mlango wa kwenda nyumbani tu hivi, amefanyiwa kila kitu deportation. Anatumiwa watu waende wakamchukue kutoka deportation. Amerudishwa kwa ofisi. Mary Karaoke anataka pesa lump sum. So, sidhani kama huyu mwanamke anaitwa Mary ako na akili. Huyu ni mtoto wa wenyewe, wakati alikuwa anazunguka pale kwa street hakuna mwenye alienda kumchukua, aenda at least maybe amuogeshe, ajue ni nini inaendelea, because at first when she was complaining they never went for her in that house. Ameteseka hapa nje, mama yao huyo msichana analia sana mpaka anamhurumia. So walienda kumutesa juzi, wakamwambia hiyo video itolewe kwa mtandao. Ofisi yangu inapoteza customers. Ofisi yangu inaharibiwa jina. So msichana wenyewe ateseke pale. Oh, anamwambia tengeneza video uambie Lakmam, toa hiyo video kwa mtandao, mimi niko sawa. Mtu mwenye yuko sawa, yuko sawa. Utosi yake inacheza, ni mtu amekapitia. So ako locked up in one of the offices suffering. Please, I just want people to call this Mary Karaoke. Call this Saudi agent's number. Ask them what they want. Kwa nini wanahangaisha huyu msichana hivyo? Because hakuna kenye hajafanya. Kama ni deportation penye alikuwa afike nyumbani, saa hizi angekuwa amefika nyumbani. Slot yake watu walifika nyumbani wenye walikuwa pamoja. Wenye exit zao zilitoka walishafika nyumbani. Why are they punishing her in that office? What do they want? Prudence anasema amen. Mungu akubariki sana mama wake na akuongezee. Amina. Guys, I'm just requesting you share this video. Just tag these people of Kenya and embassy in Saudi Arabia. Kenya kujitokea watu kama wewe watano tu, Gulf will be a nice place kutafuta riziki. Nini usumbua hao watu? Mtu ni mgonjwa, sasa akikufa ndo pesa itapatikana. Haya, mbona watu wengine wako na akili gani jameni? Mili, wacha nikwambie, most of the agents eh? Ukijua tu huyu msichana alifanyiwa hizo vituko, ni kama wako na biashara na tajiri. So ukikufa wewe ndio uko wa maana sana the moment unakufa. Catherine anasema imagine her mom is very sick since she heard about her daughter.
But for Mary Kariuki only Psalms 35 for her. Wacha Mungu apiganie wanyonge. Mama yake analia sana huyo msichana. But nataka kuambia watu, ukikufia kwa ofisi agent wanapata faida sana. I know nobody will tell you this. I always talk this. Agent wanapatanga faida sana. Kumbuka, wanaenda kuuza your internal organs. Wanaenda kuziuza. Na watapewa share. Hii ni biashara inaendelea. Unajua ukikufa hiyo ni furaha yao, because sasa hakuna mtu atakuja kupigania justice yako. Ukiwa hai watakuhangaisha ushangae. That is why unaona Diana anaambiwa tengeneza video useme niko sawa. Like mamu toa video kwa mtandao, of which I will never do. Mimi siwezi kaa, kwani mnadhani like mamu hana kazi ya kufanya? Nikae chini hata nitengeneza video hata ya 1 minute. Siwezi kuitoa juu, kwani mimi sina kazi ya kufanya? Unadhani hiyo 1 minute sio ya muhimu kwangu? Nikae tu chini nitengeneza video 1 minute, 2 minutes, 10 minutes, mtu akuja aseme oh toeni hiyo video, haifai kukua hivyo. I will never. The moment unaona mtoto wa wenyewe anahangaisha, amekuwa kwa street, anaishi chini ya gari, anything could have happened to her. Mungu amempigania. Unajua this is God who is just exposing these evil agents through these cases. Imagine kama tungetoka hata ule msichana mwenye alimsaidia, by the way namwambia tu Mungu ambariki, kwa sababu situation alimpata ilikuwa mbaya. Ile situation alimpata ilikuwa mbaya sana. Tukiwa na matumaini anafika nyumbani, anafika deportation, agent anarudi kumaanisha biashara it is not complete, the business is still incomplete. So watu wote walikuwa kwa hiyo ofisi wameenda nyumbani, yeye she is still being tortured kwa hiyo office. Like lazima utoe hiyo video itolewe kwa mtandao, lazima familia yako itume lump sum of 500,000. Kwani hao watu walienda kutafuta, kwani waliacha pesa nyumbani wakaenda kuzitafuta? Si watu wameenda kutafuta pesa. Queen Love nasema Mungu amuonekanie sana, it's very painful. May Allah protect you mama. Si rahisi, na Mungu atuprotect sisi wote. This is not easy. That is why naambia watu, agents ni watu wenye wanataka pesa na jina la biashara. But ikiwa wewe, hata ukiona sana sana, wale wasichana wenye wanafanya kazi Gulf, wanateseka, wanakaa maisha mbaya, lakini mtu ananona ni agent ako wapo kama nguruwe tu. Yeye anataka kuona bila atapata wateja wengi. Somebody somewhere is suffering in the office, mwanamke mkubwa anaona ati hebu mpige hiyo picha tuone vile utosi inapiga. Wanamchukua video. Wakiona utosi inapiga, wanamwambia afunge kitambaa, akuja aseme oh, laki mamu anadanganya, video itolewe niko sawa. Saizi mwanamke ni pesa anaomba Mary Kariuki. Hiyo pesa haiwezi kukusaidia. Hatuwezi shindwa, by the way, watu wa the Lucky Mom family. We have been doing this na bado tutafanya. Mwenye kuna nini, kama kuna mtu amepigia Mary Kariuki anaweza tuambia amesema nini kwa comment section. Hii ofisi ya Saudi Arabia inaitwa Mutanzimu. I know there are some people from the government who are watching this video. What is happening in the ground? Ni biashara gani hii inaendelea yenye watu hawawezi pata justice even wakati imekuja kwa limelight? Wa utu ulienda wapi jamani? From Banama Bahrain Kingdom. Mary Kariuki will never get peace. Huyo msichana amekapitia. She is only 23 years. Na wasichana wadogo, by the way. These cases, ninafanya nyingi sana ni za wasichana wadogo. Who are suffering. Wasichana wadogo wanatumiwa vibaya. Tafadhali, my people. You can share this video out. Share this video out. Kama una msaada, I know we can reach to our destiny helper. This lady, she is suffering, by the way. I don't know if you did see her. You can just check out this link, yo msichana. Maybe ni first time yako umeingia kwa hii show, but this is what we have been doing. Tumefuatilia hii kesa, hii ni mara ya tatu. Mtu anakaa kwa ofisi, amefungiwa, ni mgonjwa, ametolewa deportation, amepitia like suffering zote zile za ancestors, yeye ndiye anazilipia. It is not good at all. Tafadhali watu wa the Lucky Mom family, let us remain united. Tutafuta huyu Mary Kariuki. France Pemas ni ofisi yenye ufai hata kukanyaga kwa mlango yao, by the way.
Now that Mary anasema ni biashara yake inaharibiwa, anaangalia biashara, aoni ule msichana mwenye utosi yake anacheza pale kwa ofisi, aoni ule msichana mwenye ameteseka kwa street for 1 month, aoni. Ni pesa anataka kuona na na videos ikitolewa. Na haki mtu akifika sakani asikubali kutoka walai. Huyo msichana alikataa kutoka deportation, walimuendea mpaka kwa room. By the way, watu wenye wajui deportation iko na rooms, watu wanawekwa different rooms. Walimuendea hadi kwa room wakamvuruta changu uvu. Alikuwa amekataa, walimvuruta changu uvu. Like agents wako na power ingine ya kutesa lakini sio ya kusaidia. Because agent anaweza sema, katia msichana wangu ticket ya rudi nyumbani. But huyu agent Mary Kariuki, I don't know hii pesa yenye unaenda unataka kutoka hiyo familia 500,000 unaenda kununua gorofa ama nini. Because kama awa wenye walikuwa anataka, au mabosi wenye walikuwa wamemchukua, walimutumia wakatosheka, wakamchizisha. Na wewe pati yako ni gani? Ya kupata hiyo 500,000, ni pati yako ni gani? Because mtu ukisema kama utosi inacheza. Niliona kwa comment section watu wakasema mama amemwekea jini kwa kichwa ama amemfanyia nini. We don't know what happened. Ye mwenyewe pia jui ni nini ilifanyika. But she's suffering. She's just suffering. Mtu analia, oh nisaidieni, ninakapitia, ninakapitia. Wanakataa kumsaidia. Mtu anatupwa kwa street. Hana kitu yote, hana simu, hana chochote. Anapata good Samaritan. Imagine for a whole month, mtu ako kwa street. Anaangaika. Amekuwa, amechange. 1 month, na hiyo jua yote ya Saudi Arabia. Anasaidiwa na good Samaritan. Tunaona tu watu wanaenda nyumbani, amefika deportation. Juu kama mama yake vile aliuza ng'ombe, alijua tu msichana wangu atarudi nyumbani. Kwa sababu kumufikisha deportation ilikuwa ni mbali. Amefanyiwa kila kitu, anaenda nyumbani, then agent anasema aenda chukuliwe. Walipe lump sum kwanza. Saizi, wakasema, oh, tumekupea 2 days, video zitoke kwa mtandao, ndio ukatiwe ticket. Hakuna video inatoka kwa mtandao. By the way, I'm not going to tolerate with the agents when you wanafikiria. You didn't tell me to start this. Like, mimi sijawambia muache kufanya biashara yenyu. There's no way utakuja hapa kuniambia, oh, hiyo video itolewe. You are not going to kufrustrate hao watu wenye wanaangaika. Jutu, hakuna agent mwenye nitamuogopa hata siku moja. Na hakuna video nitatoa. Kila mtu afanye kazi yake. Hii ni kazi yangu. So siwezi kuwa nafanya hapa, oh, naona agent akiona tu kwanza nimeweka video kwa mtandao na kuja kwa inbox yangu anaanza kuniambia, "Ola kimamu, we can talk, I will not talk with you." Sio wewe uliniambia nianze kufanya hiyo video. Ukitaka kuongea na mimi ungekuwa umemalizana na client wako wakati alikuwa analia. So unakuja kwa inbox yangu, "Oh, let us talk, we can talk. Oh, you see my business is doing what?" Sitaki kukutukana. Business yako ni nani? Na ule mtu mwenye anateseka ni nani? Yule msichana mwenye ako pale anahangaishwa kwa hiyo ofisi ni nani? Who are you and your business? Watu wengine wanajiona sana. Like hawataki watu. So kama mnafikirianga, I think this is what people do. Hata unaona hata ukienda hata kwa polisi. Mtu anahongwa tu. Anahongwa kama una mfuko, story yako inaisha. This is what happens. Hata mtu akichukulia, hata agent akichukua passport yako na uende polisi. Agent akona pesa. Kwanza mapolisi wenye wako Nairobi wamezoea hongo. Agent anampea pesa mingi, anakuambia ulishafanya training, you have to go. Hata kama unaenda, ukisema mimi sitaki kuenda Saudi Arabia, nataka wanipee maybe passport yangu. Polisi anakuambia muli agree. Usikuje hapa kutusumbua, like unasukumwa from your country uende kuteseka. Ukiteseka huko, hakuna mtu anakusaidia. Ukikuwa na shida, hakuna mtu anakusaidia. Agent alishapatia polisi pesa. Ni pesa inafanya kazi. So, hao wanyonge wenye wana pesa, watasaidika aje? Kama una, Kenya ni pesa inaongea. Kama una pesa, wewe kuisha. So, that is why I've just seen some agents are coming into my inbox to compromise my work. I will never listen to you. Siwezi kuwasikiliza hata siku moja. Nyinyi ya mjakuwa maids. Nyinyi kazi yenu mulienda tu kwa mtandao mkagugu mkaona oh kuna kazi Gulf. Hey, mtu nani kieza sikuwa. Wewe kazi yako ni kukalculate profit every day. But you don't care what will happen to those people nyana wapeleka pale.
Before I forget, I also want to sound a warning to those people wenye wanaenda Oman. Hakuna contract mnapewa, hizi zenye zote mnapewa hizi ni vitu fake. Hizo karatasi hakuna mahali zinajulikana. Ukifika pale wewe ndio utateseka kwa mikono na tajiri wako. Na ni wewe na Mungu wako. So mi nataka kuambia tu watu what is happening kwa ground. Ukiona uende uone usiende, but you follow your heart. But agents, forget about them. Au ni watu wako kwa biashara. Wako kwa biashara, they are doing business, they are doing well in life. Wewe utaenda utaseka pale, unaenda hapo unahangaishwa, unarepiwa hapo, ukiambia agent anakuambia leta evidence na maybe mabosses wamechukua simu. So mtu anaongea tu na mdomo, like vile alitype kutafuta kazi online akapata boss. Yeye hiyo ndio kazi yake. That is the far they can go, those agents. But about your well-being, it is your problem, ni wewe na Mungu wako. Guys, I'm just requesting tusaidie huyu msichana wetu. Hii huyu Mary Karioki, tunajua ni biashara wanataka. Au my agents ni biashara wanataka. But we are not giving up any soon. Hii familia haina pesa yenye itakuja kusema ati wanalipa Mary Karioki lump sum. France Famous Agency, keep on tagging this agency for me. You can put the hashtag of France Famous Mary Karioki. Call her. Wachilie msichana. Huyu msichana amekapitia. Ukweli, I've done cases, but huyu amekapitia. Hizi vitu zinafanyika behind the scenes. Offices watu wanaangaishwa. Offices watu wanapigwa. I know the office that Jacinta alikuwa ndani. Ule msichana mwenye alikatika kidole. Kuna wasichana wamefungiwa hapo numberless, wenye ni wagonjwa. Wengine wamesha kufa. But hakuna mtu anakuwa allowed to mention. These are the offices. People are being killed. Unapigwa. Mpaka unashindwa ufanye aje. Watu wanakufia kwa hizo ofisi na watu wananyanganywa simu. Hakuna mtu akuwa allowed kusema. Auwezi chukua picha. Mtu wako pale anakuambia like mom. It is hell. Kuna msichana alikuwa anasafiri jana na Jacinta, ule mwenye amekatika mguu. Akamuona tu anashindwa kutembea kwa ndege, ajalipiwa hata chakula. Akamwambia, "Ai we niliona kwa laki mam." Huyo msichana ndiye amemshikilia mkono hadi wamefika Nairobi. Like hakuna mtu akona shughuli na yeye. This is somebody mwenye walikuwa amemstarve pale kwa ofisi. No food. Ameangaishwa, wamemrushanisha tu. Ikiwa ukiona mtu kama hata tumefanya hata kama ni video ama ni nini. Na ukiona mtu, jaribu saidiana. That is what we encourage each and every day. Saidia tu mtu, lakini Diana Laka lazima toke kwa hiyo ofisi ya sijui mtanzimu. So Mary Karioki, the energy she used kumtoa kwa deportation, atumie the same energy kumrudisha nyumbani. Hakuna mtu atampatia pesa. Hakuna lump sum anapewa. Mary Karioki, remind her. The moment you call her, remind her. Hakuna lump sum anapewa. Huyo msichana atoke hapo kwa ofisi, arudi nyumbani, akuje kutibiwa. Hiyo utosi yake iangaliwe kama iko na shida gani. You look bored, mama. Where is your son? So you play with him. I'm just bored because my sister somewhere is being tortured in one of the offices in Saudi Arabia. She's very sick. The agent is demanding a lot of money. This human trafficker person is demanding a lot of money from the family. And the family can't afford. This is somebody who has suffered in the streets. Somebody who has just run mad in the streets for a whole month. She has been taken back from deportation to the office to be tortured because of money. These human traffickers, they have to come to an end. The activities they are doing, they have to come to an end. That is why I'm bored. There's no way I can smile because somebody somewhere is suffering and nobody's taking any action. Yeah, that is why I'm not happy. I do play, but now I'm not happy. Somebody suffering, somebody who felt like maybe I can get help from this person. I'm not in a position of helping her because this human trafficker who wants a lot of money from this person who has suffered in the hands of the traffickers is still suffering.
lazima tutasaidiana. Kwani ulikuwa Sakani? Alikuwa Sakani, alishafiki, alifika mpaka Saka, alifika, inaitwa Samasko sahi, alifika huko, walimtoa wakamrudisha kwa ofisi, na saizi ni kumtesa. Hakuna video inatolewa. Remind Mary, mkimutafuta mwambie hakuna video itatolewa. The lady has to come back home. That office of Saudi Arabia, watuambie wanataka biashara gani na huyo msichana, because it seems they have incomplete business. The business is still going on. Guys, I just want to thank you for tuning in. Let me allow you at least tujaribu. Let us try our best tuone kama huyo msichana atatusaidia. Atasaidika. Hope anasema Mungu azidi kutulinda, maana si rahisi kabisa. Pia tukue watu wa maombi sana, maana ile ukweli, nyumba zingine ni balaa, ni Mungu tu. Amen. Watu waendelee kuombeana. Let's keep praying for one another, please. It is not easier. Mambo yaendi vizuri. Roda anasema huyu Mary Kariuki namjua, tafadhali, if you know her, remind her that she's not going to get any money from the family. Remind her that her client is suffering in the office. We are aware of everything she's talking about. Nobody is going to give her money. Nobody is going to delete the video. I will not delete any video. So, agent, you should understand. The moment I reach out to you, you have to cooperate and rescue your client. Mambo ya kukuja kwa inbox yangu kulilia biashara yenu, shida yenu. I don't listen to agents. Nitakusikiza ukisema, like, let us cooperate tusaidie huyo mtu. Lakini usikuja kwa kuniambia mambo ya biashara yako, you are wasting your time. I will not listen to you. Guys, thank you. See you in the next show. Let's try tuone kama tutasaidia Diana.